Karibu tena mpenzi mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa hivi sasa tuna jamii ya swala la Tamrini ambapo hii leo tunaangazia ajenda ya serikali tawala chama cha UDA katika maeneo ya mashinani. Leo tukiangalia jinsi ambavyo pengine chama hicho kinaendelea kufanya kazi zake katika maeneo ya Nyanza, maukanda wa Nyanza. Studioni naye Kennedy Ondieki ambaye ni mshirikishi wa chama hicho katika eneo la Nyanza. Karibu sana Kennedy katika studio zetu za KBC. Asante sana. Na moja kwa moja nafikiri nitakuwa na kuuliza swali ambalo pengine ninaweza kuliangalia ama mtazamaji akaliona kuwa jepesi. Swala la chama cha UDA ama maeneo ya serikali, na kwamba maeneo ya ukanda wa Nyanza yanafahamika sana kuwa ni maeneo pengine ya upinzani ikilinganishwa kwamba serikali na utawala ni serikali ya upande ule mwingine. Pengine ungeanza kwa kutueleza jinsi ambavyo pengine mrengo unaowakilisha hapa hii leo, jinsi ambavyo unapania kuwafaa wananchi wa maeneo ya Nyanza ikilinganishwa kwamba tumesikia semi zikitajwa hapa na pale kwamba hii ni serikali sio shirika, ni serikali ambayo lazima uwe pengine na shares. Iko vipi mwaka mmoja baada ya serikali kuwa katika masuala ya uongozi, wananchi wa maeneo ya Nyanza wamenufaika na serikali iliyoko kwa sasa? Asante Bi Gladys. Kwa majina ni Ondieki, sio Ondieki. Ninafanya shughuli za kuratibu masuala ya chama cha UDA katika eneo la Nyanza Kusini, na tunasaidiana hasa kupanua nafasi ya demokrasia katika Nyanza kwa jumla. Unajua kwamba historia imeonyesha kwamba jamii ya Kiluo, hasa jamii ya Nyanza au Magharibi, ndio wamekuwa wale ambao wamepigania sana nafasi ya demokrasia nchini. Unaweza kumbuka tukienda katika historia tumekuwa na maendeleo ya kidemokrasia ambapo tumekuwa na vyama vingi wakati wa uhuru, lakini baada ya uhuru tukawa na chama kimoja, mfumo wa chama kimoja, kisha baadaye kukawa na nafasi ya kubuni vyama vingine. Jaramogi Oginga Odinga alituongoza katika kubuni chama cha kwanza ambacho kilikuwa chama cha KPU ambacho kilikuwa ni Kenya People's Union. Chama hiki kilikuwa na uungwaji mkono sana katika maeneo ya Nyanza ambapo Waluo, sana sana jamii ya Kiluo, ndio ilikuwa jamii ambayo ilionekana kuendeleza sana nia na haja ya kuwa na demokrasia nchini. Lakini baada ya chama hicho kufutiliwa mbali ama kupigwa marufuku mnamo mwaka 1969, Jaramogi Oginga Odinga na wengine ambao walikuwa ni amiri wa chama hicho walilazimika kurudi katika chama cha KANU, ambapo tukawa na chama kimoja ambacho kikawa ndicho chama cha kitaifa na ndicho chama cha kila mahali. Basi mchakato mzima wa kutafuta demokrasia na nafasi ya vyama vingi ukaanza. Kukawa na mivutano hapa na pale, kukawa na maandamano, kukawa na mivutano, kisha mwishowe mwaka 1992 Rais Daniel Arap Moi marehemu ilimlazimu kupanua nafasi hiyo kwa kukubali kurekebishwa ama kubalishwa kwa kifungu cha 2A ambacho kiliweza kuruhusisha Wakenya kuweza kuanzisha vyama tofauti. Kwa hivyo tukawa na dhana ya demokrasia katika taifa letu. Demokrasia ni kitu muhimu kwa sababu kipengee cha 38 cha kitabu cha katiba, katiba ambayo tuliweza kupitisha na kujipea mnamo mwaka 2010 iliweza kuruhusu tuwe na vyama vingi. Kipengee hicho moja kwa moja hueleza kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kuungana na chama chochote kile na pia kushiriki katika shughuli za chama chochote kile, bora chama hicho kimesajiliwa nchini na kina uwezo wa kushiriki na kufanya shughuli zake katika eneo lote la taifa. Kwa hivyo sisi kama Waluo tumekuwa kwenye ukiritimba tangu mwaka 1992. Tumekuwa kwenye minyororo ya chama kimoja, ama sio kama sio chama kimoja basi ni uongozi wa mfumo mmoja, sana sana katika familia ya Jaramogi Oginga Odinga, ambapo tumekuwa na Jaramogi katika chama cha Ford,
kukawa na mbaya tofauti, kukawa na Ford Asili na Ford Kenya, tukaingia Ford Kenya na yeye, ambapo baada ya Wamalu wa kijana kupokezwa kijiti baada ya Jaramogi kufa, tukabaki na Raila Odinga, ambapo tukaingia kwenye chama cha LDP. Chama hicho cha LDP kikaweza kukaa, kikawa NDP, kukawa wapi, mpaka mwishowe tukaingia ODM. Na sasa tumekuwa na chama cha ODM ambacho kimekuwa na uungwaji mkono sana katika eneo letu. Lakini jambo kuu ambalo linatufanya tuwe na mwamko huu wa kuanzisha mfumo wa vyama vingi katika eneo la Nyanza ni kwamba, je, umoja ambao tumekuwa nao katika hiki chama kimoja kimetuelekeza wapi? Kwa sababu unapata kwamba tumekuwa na nia ya kuchukua uongozi wa taifa kama jamii, lakini unakuta kwamba Raila Odinga alijaribu akafeli. Tukawa na Raila Odinga maisha hii amejaribu mara tano akaanguka mtihani huu, hata wakati ambapo aliibiwa mtihani akawa na matokeo, tukaambiwa akona deep state, akona system, mshowe bado akaambulia patupu. Sisi tukawa kazi yetu ni kupinga. Ndio sababu tumeamua kama jamii ya Kiluo na tuko na mabadiliko ya kimawazo na kimaono kwamba tunataka tuwe chonjo kama jamii nyingine ambazo nazo pia zimeweza kuwa karibu na serikali, kwa sababu huwezi kuwa upinzani kila wakati mshowe upate kufaulu kuingia kwenye serikali. Umegusia swala la kuwa na mabadiliko ya kimawazo. Na ndio mara ya kwanza nafikiri katika uchaguzi uliopita tukaona kura za kiwango fulani kutoka maeneo ya Nyanza zikija na kupigiwa kura katika upande wa serikali. Sasa swali langu ni kwamba mwaka mmoja baadaye, baada ya pengine upande wa serikali kuvuna walichovuna katika maeneo ya Nyanza, wakazi wa eneo ya Nyanza mashinani wamenufaika vipi kutokana na pengine mchango wao na kubadilisha hata taswira na kuona kwamba kwa mara ya kwanza tunaweza pengine tukapiga kura katika upande ambao hatujazoea? Kusema kweli wananchi wa eneo la Nyanza ama eneo la Luo Nyanza, ukiacha eneo la Kure, eneo la Kisi, wananchi wengi wa eneo la Luo Nyanza ambapo tunaangazia magatuzi manne, yani kaunti nne ya Siaya, Kisumu, Migori na Homa Bay, hatukumpa William Ruto kura ya maana. Kusema kweli tulimpatia kura finyu sana, kiwango kidogo cha kura. Yani wapigaji kura wachache ndio walimuunga mkono. Lakini unakuta kwamba hata baada ya kipande hicho kidogo cha kura, ameamua kuunganisha taifa. Kwa hivyo ameamua kutuangalia tu kama wananchi wengine, ambapo kwanza ametupatia nafasi ya waziri, pia ametupatia nafasi ya makatibu wakuu wawili. Tuko na katibu mkuu ambaye anasimamia idara ya masuala ya usimamizi wa serikali kuu, na pia tuko na katibu ambaye anashughulikia masuala ya biashara, bwana Kombudo, alafu tuko na Dr. Raymond Molo katika sehemu hiyo ambayo ni ya usalama wa nchi. Alafu pia ameweza kutupa nafasi nyingi katika kutekeleza kazi kwenye makamati mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali za kutekeleza kazi za serikali. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kuna ubaguzi kutoka kwake. Kusema kweli ametupa nafasi kwenye serikali. Ndio sababu sasa tunasema kwamba watu wengi ambao katika miaka iliyopita wamekuwa wakipata nafasi kwenye serikali tofauti ambazo hazijakuwa zikiwiana na Raila Odinga, wamekuwa wakichukuliwa kama adui wa jamii yetu. Kwa hivyo unapata kwamba walikuwa wanaitwa moles ama walikuwa wanaitwa maadui wa jamii, kwa sababu jamii yetu imekuwa chini ya ukiritimba ya kudhani kwamba, yani wamekuwa na imani ya kwamba isipokuwa Raila Odinga basi hakuna njia yoyote. Basi serikali ambayo Raila Odinga hayuko ndani, tumekuwa na imani kwamba sio serikali halali. Hata wakati huu kuna wengi ambao bado wana imani kwamba William Ruto si rais, na hawajui kwamba kulikuwa na uchaguzi, matokeo yakatangazwa, kesi ikapelekwa kwenye mahakama ya upeo, alafu mahakama yenyewe ikajieleza kuhusiana na uchaguzi huo. Jambo hilo ndilo sasa tunajaribu kubadilisha, kwamba tujue kwamba kuna michakato mingi ya kiserikali na ya kitaifa ambayo inachukua mikondo yao kama ya uchaguzi. Na baada ya uchaguzi tuwe na matokeo, na matokeo hayo lazima tuheshimu. Kisha tukishindwa basi tuungane na walio tushinda, kwa sababu hakuna haja sisi tuwe kazi yetu ni kupinga kila wakati. Hati kazi yetu ni kukula tiagas na kurusha mawe ati ndio tumejulikana na hapana. Kama jamii sisi tumesoma, kiwango chetu cha kusoma kiko juu, na tunaweza kutembea kwenye baraste hizi tukisema kwamba sisi ndio weledi wa masomo. Na ni vipi hatuwezi kufikiria kwamba mtu mmoja ambaye pia hatujui kiwango chake kamili halisia cha elimu anatuongoza kwa njia yoyote? Hatujui amesomea nini. Mimi sijui amesomea nini bwana Raila. Kwa hivyo kama kuna mawakili
kuna watu wenye ujuzi zaidi katika jamii yetu. Ni vipi tutaongozwa tu kwenda mbele namna hiyo? Kwa hivyo sio wengi wenu wanaofikiria jinsi ambavyo unafikiria Kennedy, na kilichoko ni kwamba katika taifa ndio mwanzo wananchi wanagutuka. Naam. Na kumekuepo na swala la kwamba maeneo ya nyanja kama unavyosema chama pengine ni ODM. Ukienda katika ukanda wa kule mashariki chama ni hiki. Kwingine chama hiki. Kwa sasa ndio tunaona kwamba vyama zaidi zinazidi kupenya katika maeneo ambayo pengine awali hayakudhamiriwa kwamba unaweza kusimama na chama fulani na ukapita, na hata ukiwa mkazi wa maeneo fulani ukapiga kura katika maeneo mengine na wala usionekane kana kwamba wewe ni msaliti. Sasa ukiwa mrakibu wa chama kinachotawala katika maeneo yale, ni masuala gani ambayo pengine mnaweka ili kuhakikisha kwamba mnazidi kuwashinikiza na kuwaelimisha wananchi kwamba pengine wakati mwingine sio chama ila ile mipango ambayo mtu binafsi anayo kama vile kama akiwa mwanasiasa aidha katika kiwango cha ubunge cha MCA na hadi katika maeneo ama viwango vya urais? Nitakujibu kwa viwango vitatu. Kiwango cha kwanza nitakueleza kwamba eneo halifai kuwa moja kwa moja la chama fulani. Iwapo tunaweza kutekeleza katiba yetu ya Kenya kwa mujibu wa utawala wa kisheria, that's the rule of law. Ukiangalia utawala wa kisheria huonyesha kwamba tunafanya shughuli zetu kulingana vile katiba inavyotaka na vile sheria inafaa itawale taifa. Katiba imekubali kuwa na vyama vingi vile nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo hatuwezi kukaa na tuseme kwamba eneo fulani ni la chama fulani. Kwa mfano, Bwana Raila Odinga alipata kura ngapi katika kaunti ya Wasingishu mahali William Ruto anatoka? Kwa sababu William Ruto anatoka katika kaunti ya Wasingishu. Alipata 27%. Mbona William Ruto apate 0.00 kule Nyanza? Kwa nini? Ni ubaguzi ambao haufai. Iwapo sisi ni washiriki wa demokrasia, basi tunafaa kuhakikisha kwamba kuwe na uhuru wa kwamba mimi naweza piga kura upande wa kushoto na bibi yangu apige upande wa kulia. Hatufai kubanduliwa na kuwekwa kwenye kikapu kimoja kwamba kura zote ziende hapa. Jambo la kiwango cha pili. Kama eneo tuna haja ya maendeleo. Unakuta kwamba rais aliyeaga dunia hayati Daniel Arap Moi, ama marehemu Daniel Arap Moi, alisema siasa mbaya maisha mbaya. Hatuwezi kusahau msemo huo. Nasi pia kama jamii ambayo imeerevuka, hatuwezi kubali siasa mbaya. Tumeamua tukujikite kwenye siasa ile ambayo inaweza kutujenga kama jamii na kutupeleka mbele na kutuinua. Hatuwezi kuwa wapinzani milele. Na zaidi ya yote, chama cha UDA chini ya Kenya Kwanza kimeweza kutuletea maendeleo chungu nzima. Na tunaweza kuhesabu. Kumbuka kwamba nyumba hizi za bei rahisi zilianzishwa Homa Bay. Homa Bay ndipo pale mahali Rais William Ruto alifungulia shughuli za kujenga vyumba vya bei rahisi nchini. Hapo Homa Bay kwa mfano ndipo pale ambapo ameanza kujenga maeneo ya kuegeshea meli, yani mapiers. Tuko na maegesho la kwanza pale Homa Bay, tuko na moja pale Kindu Bay, tuko na jingine pale Mbita. Na pia katika eneo letu la Ziwa, anajenga jingine pia pale Asembu Bay. Mahali ambapo sasa tutakuwa na majahazi makubwa ya kiegesho pale kwa ajili ya kusafirisha vyombo vitu kutoka katika mataifa mbalimbali na pia kurahisisha usafiri na mawasiliano kwenye Ziwa Victoria. Na pia ukiangalia maeneo ya uzalishaji, yani aggregation zones, maeneo hayo yetu sehemu yetu inajengwa tayari pale Homa Bay. Alafu ukiangazia barabara zile kwenye miji midogo midogo kama vile Homa Bay kupitia kura, Rais William Ruto kupitia wizara yake Kipchumba Murkomen ya kwenye kura wamejaribu kubadilisha barabara. Ukiingia katika mji wa Homa Bay leo, barabara zote zimeanza kuwekwa lami. Inamaanisha kwamba serikali haijatupa mgongo, nasi hatuna haja ya kupinga. Na zaidi ya yote, watu wetu wamepewa nafasi ya kushiriki kazi katika serikali hii. Na hatuwezi kupinga serikali ambayo imekubali kutu. Sera za serikali hii ni ya kutoka chini kuenda juu. Na tunaona, kwa sababu ukiangazia
shughuli zile ambazo zinatekelezwa. Hata ukiangalia county government, wanapokea hela zao kwa wakati unaofaa. Ukiangalia wabunge, wanapokea pesa zao kwa wakati unaofaa. Inamaanisha kwamba serikali imetia juhudi kazi zake na ajenda zake ili iweze kutekelezwa. Shida ni moja tu, kwamba tuko na wapinzani ambao hawana mwelekeo, kazi yao ni kupinga tu. Ndio sababu sisi tunasema kama jamii tumeamua kwamba tutafuata njia ya kukubali kushindwa ili uwe mshindani wakati mwingine. Asiyekubali kushindwa sio nani? Mshindani. Naomba tusonge mbele, Kennedy, na tuangazie swala pengine la usajili wa wanachama. Usajili wa wanachama usajili katika vyama. Na tumekuwa tukiwaona kwamba katibu mkuu wa chama amekuwa akiongoza shughuli hiyo katika maeneo tofauti nchini. Likiwa swala la kutafuta pengine uungwaji mkono wa chama. Lakini shughuli hiyo ikaja mahali pengine ikatibuka. Kwa sasa hatujaona mkifanya jinsi ambavyo pengine mko mnafanya. Na kwa sasa swala hilo tunaliona sana na upinzani. La kando na hivyo, pengine mtazamaji angetaka pengine kujua ni kwamba pengine mmesimamisha shughuli hiyo, ama kilichosababisha pengine shughuli hiyo kusimamishwa ni kipi, na pengine mnapania kurejelea shughuli ya kuwasajili wanachama lini? Usajili unaendelea. Usajili unaendelea. Hata usiku wa jana tulikuwa na shughuli za usajili. Ijapokuwa tumebadili mtindo. Unajua hawa ODM, mimi nimekuwa humo miaka mingi, nikafunguka macho, nikaona kwamba kuna shughuli wanazitekeleza ambazo kwazo haziwezi kuwafaulisha. Mitindo yao ndiyo ile ambayo sasa wameamua kufuata nyuma. Unajua upinzani nchini Kenya kazi yao ni kufuata nyuma. Hawatangulii. They are retrogressive. They are not proactive. Hawawezi kuenda kabla. Kwa hivyo waliona tulianzisha mchakato mzima wa kusajili wanachama katika chama cha UDA, hasa katika maeneo ambayo wanaita ngome yao. Wakaona mtindo umekuwa moto. Kwanza nilipoanza, mimi ni mmoja wa wale ambao walianza shughuli hizo moja kwa moja. Alafu wakasema watasema wataenda wapi. Ukiangalia kwenye Facebook yangu nilipoanza kuzungumza, watu walisema ni moto wa nini? Hii moto wa karatasi. Walisema itazimika haraka. Baadaye wakaona kwamba kumbe hiki kitu kinapenya. Wananchi wanakubali. Tena wananchi wamechoka. Wanajua kwamba baada ya miaka mara sita ya kujaribu kuingia kwenye uongozi na unafeli kupitia mtindo huu, basi ina haja uwe na mtindo tofauti. Na ndio huu mtindo ambao umeingia. Wananchi wamekubali na wanakumbatia mtindo wetu. Basi baada ya wao kuona tumeanza kupenya, wakaleta rabsha. Ukaona wameanza kututisha hapa na pale, wameanza kuleta kelele, nasi tukawa wajanja, tukawaambia kelele zenu pigeni kule, vile tunajua kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Sisi tutakuwa na mtindo wetu, na mtindo wetu sasa ni kunyamaza na kuenda polepole kupitia washirikishi wetu kwenye maeneo tofauti tofauti. Kazi inaendelea. Ngoja ripoti ambayo itatoka baada ya miezi mingine hapa kutoka kwa msajili mkuu wa vyama. Utaona kwamba nambari ya usajili ya wanachama kwenye chama cha UDA katika maeneo ya Nyanza Kusini na Kaskazini, yani Nyanza nzima, itakuwa imeongezeka. Na utajiuliza kumbe hawa watu wa ODM wameenda kufanya nini? Unajua kwa hivyo haikusimama kutokana na kwamba kumekuwa na tofauti ya viongozi katika chama. Hakuna kusimama. Mimi sijasikia dhana ya kwamba usajili umesimama. Kitu ambacho najua ni kwamba tulipanga uchaguzi ufanyike tarehe 9 Desemba mwaka uliopita, lakini kwa sababu ya shughuli za ndani ya chama, kukawa na haja ya mashauriano, maelewano na kadhalika, kisha kukawa na mkutano ulioongozwa na rais ambaye ndiye kiongozi wa chama, kisha baadaye katibu mkuu wa chama bwana Malala akatangaza kwamba kwa sababu ya mambo fulani lazima kwanza tutulie kidogo, tungoje kisha ndipo tufanye uchaguzi mwezi wa 4, bado hakujakuwa na chochote cha kusimamisha usajili. Jambo la pili, kuna wale ambao kila siku wanatoka kwenye chama kimoja kwenda kingine. Kuna wale wanachoka kutoka ODM wanaingia UDA, wengine wanatoka PAA wanaingia wapi. Kwa hivyo ndio sababu naona ODM wamepeleka kampeni, kwa sababu wameona watu wanaingia UDA. Ujuzi umeona watu wametoka, hata yule aliyekuwa gavana kule Western ameingia UDA na watu wake. Kwa hivyo kuna wale wanaingia. Kwa hivyo usajili wa wanachama ni kitu ambacho kinaendelea kila siku, na sisi kama wakereketwa wa chama cha UDA tunahangangana. Hata jana usiku kabla nije hapa nilikuwa naweza kukupatia picha
ya wale ambao jana walisajiliwa kama watu 56 walisajiliwa katika sehemu fulani, na kuna wengi wanasajiliwa katika sehemu tofauti tofauti katika eneo la Nyanza Kusini kuanzia Migori mpaka Homa Bay. Kwa hivyo usajili unaendelea na tunaendelea kwa kasi, lakini ni kwenda polepole. Unajua wanasema mtu uendao polepole uchimba chini. Wakati wao wanapiga kelele na kuwatukana viongozi wetu, sisi tuko chini tunawaambia watu wananchi, unaona vile wanatutukana tu. Hivi ndio wametukana, kwanza wametuchagulia viongozi, wameweka viongozi wale wabovu ambao wameshindwa kufanya kazi bungeni. Sasa wanasema sijui bunge limeshikwa mateka, watu wamechaguliwa. Sasa wananchi wanasema hapa tumechoka. Haukubaliani na kauli hiyo ya kwamba kushikwa mateka. Bunge lipi limeshikwa mateka? Wabunge hao ambao wanadai kwamba bunge limeshikiliwa mateka ni wabunge na wamechaguliwa na kura. Kama wamechaguliwa na kura na wanahisi kwamba bunge limeshikiliwa mateka, mbona hawajangatuka? Kama umepewa nafasi ya kufanya kazi bungeni na unaona kwamba kweli nikijaribu kufanya kazi siwezi faulu, wewe ukipewa kazi hapo ukijaribu kufanya unaanguka, si ujiuzulu? Wale mbona hawajajiuzulu? Mbunge ana uhuru wa kujiuzulu kama anahisi kwamba hawezi fanya chochote. Kama niko na mbunge wetu kutoka Karachuonyo ambaye kusema kweli hata ukimuita hapa akae hata sema maneno mawili hawezi. Hao ni wale tulichaguliwa, walichaguliwa na Raila. Hatutamwangazia manake yuko hapa. Hawezi. Ni mbunge, unaweza kumuita hata kesho aje hapa uone akijitetea hapa nitakupatia zawadi. Ondie kichusonge mbele na tuangazie pengine hata nitamuita. Juma hili nitamuita. Nitamuita na akija mimi nitakupigia simu nipatie zawadi ya kwangu. Nitakuzawadisha iwapo atakuja hapa ajitetee chochote hapa. Hao ni wale wa kutupwa na kuwekwa bungeni. Umezungumzia Kennedy, tungebele pengine hatutamgusia huyo mbunge manake hayuko hapa. Lakini tukisonga mbele, wewe mwenyewe umesema na inafahamika kwamba pengine kura zilizopigwa kutoka maeneo hayo na kuja katika kikapu cha serikali ni kura finyu kama jinsi ambavyo unavyozungumzia. Lakini kutoka sasa ni mwaka mmoja na kwenda mbele miaka mitano ya serikali, pengine unaweza ukatueleza mipango ambayo mnaweka ama mikakati ambayo pengine mnafanya pale mashinani kuhakikisha kwamba kuna maendeleo endelevu kwa wananchi na pia kuuza chama. Manake jinsi inavyosema na kulingana pia na takwimu ni kwamba pengine ubora wa chama hicho katika maeneo hayo ni pengine ni hali ya atiati. Naam, mimi naweza kukuambia kwamba kama mwanasiasa na tena kama yule ambaye amesomea masuala ya sheria na pia ambaye amesomea masuala ya mawasiliano, naweza kukueleza ni kwamba jambo la kwanza, sera za serikali kwenye manifesto ndizo zile ambazo zinatawala uwezo wa serikali hiyo kusaidia wananchi. Na sera za William Ruto zilikuwa zinalenga mwananchi wa kawaida. Na ndio sasa unapata kwamba wale mabwenyenye ambao wana uwezo wa kushikilia mateka mahakama wanatumia nafasi hiyo kuzuia bwana William Ruto kutekeleza kazi yake kama rais. Sisi kule mashinani tunasema kwamba watu wanasema gharama ya maisha iko juu. Na swali ambalo tunalijibu, ambalo wewe pia najua kama mwandishi wa habari utataka kujua tuna maoni gani, kwa sababu watu wanasema bei ya mafuta iko juu. Wewe kama uko na gari lako unaweza kusema kwamba bei ya mafuta iko juu. Na tunakumbuka tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 wakati upinzani bwana Raila, mpinzani mkubwa na Raila Odinga na Martha Karua walipokuwa na hutubia, waliulizwa swala hili, na nyinyi mnaweza kurudi kwenye maktaba yenu, mnaweza kuona kwamba alisema nini. Alisema kwamba swala la gharama ya maisha ni swala ambalo ni la kilimwengu, global problem. Kwa hivyo ni swala ambalo haliwezi kutatuliwa na taifa moja kibinafsi. Na pia akaeleza kwamba gharama bei ya mafuta ni shida ama janga la kidunia ama la kilimwengu ambalo haliwezi kuwa janga la taifa kibinafsi. Na ninaweza kuthibitisha swala hilo kwako leo kwa utafiti wangu ambao nimefanya juzi hasa nilipokuwa najua nitafika hapa. Kwanza bei ya mafuta, Wakenya wanafaa wajue, kama tunazungumzia katika idhaa ya taifa vile tunavyozungumza hapa, Wakenya wanafaa wajue kwamba bei ya mafuta sio kosa ama shida la taifa la Kenya peke yake, na sio shida la William Ruto. Ni miujiza gani ambayo upinzani ilitarajia Rais William Ruto kufanya kama wao wenyewe walituambia kwamba hii haiwezi ni tatizo ambalo haliwezi kutatuliwa? Kwa hivyo mimi nakwambia ukienda Rwanda leo
Na unaweza kuuliza, wewe ni mwandishi wa habari, unaweza kumuliza mwandishi wa habari huko, bei ya mafuta kule Rwanda ni shilingi 232 lita moja ya mafuta. Ukienda pale Uganda, pale Uganda ni 227, Kenya ni 211. Ilipungua na tena inazidi kupungua. Sisi tunawaambia wananchi hivi. Umeuliza vile ambavyo tuna tangaza chama na vile ambavyo tunaendeleza sera za serikali. Kwanza nimekuhesabia vitu ambavyo vinafanyika Nyanza. Sijahesabu magatuzi ya Siaya, Kisumu na Migori. Nikihesabu ni mengi. Wananchi wanaona. Jambo kuu ambalo ni gharama ya maisha, tunawaeleza kwamba rais anajaribu kutatua. Kwa mara ya kwanza kuendeleza uzalishaji wa chakula. Huwezi kupunguza gharama ya maisha bila kuwa na uzalishaji wa chakula. Na njia ya pili, Rais William Ruto anataka kupunguza gharama ya ulipaji wa kodi ili alete nyumba za bei rahisi ili wananchi na wafanyakazi wa serikali waweze kupata nafasi ya kukaa kwenye nyumba za bei rahisi ili ipunguze gharama ama mvutano ulioko, yani haja ya nyumba, ili kupunguza gharama ya kodi kwa jumla. Utapata kwamba nyumba ya 15,000 itaweza kuja hata 10,000. Itakuwa imepunguza gharama kwa sababu kodi ndicho kitu, ndicho kitengo kikuu ambacho kinakula hela nyingi katika bajeti ya mtu kwenye nyumba, katika nyumba yake, ukiacha chakula. Alafu zaidi ya yote, Rais William Ruto amehakikisha kwamba shule zote zilipokea hela zao kwa wakati unaofaa. Wanafunzi waliweza kuenda shuleni. Kama kuna shule ambayo haijapokea hela zake za kuendeleza shughuli zake, basi isemwe. Wakati huu wa William Ruto ndio magavana wote wanapokea pesa zao kwa wakati unaofaa bila kuja kubembeleza kwa budget controller hapa vile imekuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta miaka hiyo yote. Walikuwa wanabembeleza. Mimi nimekuwa mwakilishi wa wadi. Na nilikuwa nawakilisha wadi na tulikuwa tunaambiwa kila wakati na gavana, "Oh, hela hazijatoka Nairobi, hela hazijafanya nini?" Nikiwa msaidizi wa speaker naelezwa na kamati ya kifedha kwamba gavana amesema pesa hazijatoka Nairobi. Lakini wakati huu uliza gavana yote kama hajapokea hela zake. Hiyo ndio hali ya kuendeleza uchumi wa chini kule ili wananchi wale ambao wanaitegemea hela za kutangatanga kale kutoka kwenye mikono ya wafanyakazi wa county wanaweza kupotea. Uliza county ambayo haijalipa mshahara kwa wakati huu. Tuseme ni kaunti gani? Kama kuna ubadhirifu kwenye kaunti hiyo tutaeleza. Lakini unakuta kwamba kaunti zote zimepokea hela. Wale ambao hawajalipa wako na sababu zao za kutolipa. Lakini rais na treasury imehakikisha kwamba hela zimewaendea. Kwa hivyo mimi naona sera za William Ruto zinategemea yule mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo gharama ya maisha itapungua. Wampatie tu William Ruto nafasi kwa sababu hakuna serikali ambayo inaingia mamlakani na kubadilisha vitu. Sana sana hii serikali ambayo imeingia kutoka kwa ile serikali ambayo na mfumo iliyompinga moja kwa moja. Unajua? Ndio walikuwa wameshikilia nyadhifa muhimu na kuna wale ambao wako ndani ya hii serikali ambao pia walikuwa ni wakaragosi wa wale ambao walishindwa kwenye uchaguzi kwa sababu walikuwa wametoka katika ule mfumo. Bado wanamkanyagia na kumharibia William Ruto kidogo kidogo kidogo. Lakini wanaangaliliwa, watapatikana, wananchi watulie. Hii ni vita vya wakubwa. Na wakubwa wanapopigana, unajua ng'ombe wanapopigana ni nyasi humia. Wataumia kidogo. Wataumia kidogo lakini baada ya kugundulika mahali pana shida patakuwa pazuri. Ndivyo, nataka kufuatiliza swali langu na unapozidi kusema kwamba vigogo wanapopigana basi nyasi ndizo zinazoumia. Hapa swali langu nitakuwa nalikita katika masuala ya maendeleo. Kuna mambo mawili matatu pale nyanjani uliku ambao kwa kiwango kikubwa yanakwamiza maendeleo. Pengine umeyaona ni yapi na ni jinsi ambavyo kama washirikishi wa chama pale chini mnavyo pengine apania kuzungumza na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba changamoto zilizoko zinatatuliwa na ni kwamba maendeleo yanawafikia wananchi. Naam, kuna changamoto chungu nzima, siwezi kukataa, lakini changamoto hizi sana sana katika maeneo yetu ambayo tunatoka, changamoto hizi zinatokana na mambo mengi. Kwanza kuna changamoto ambazo zinatokana na mbaguano wa kivyama. Sana sana leo hii, unajua wanafunzi walipewa pesa za basari, walipewa pesa hizo waweze kugharamia masuala ya elimu. Lakini unakuta kwamba kwa sababu ya tofauti ambazo ziko za kisiasa, kuna wale wabunge, kwa sababu wabunge wetu na magavana wetu walichaguliwa kwa msingi wa chama cha ODM, na kuna wale ambao tayari wameingia chama cha UDA, unakuta kwamba waliwanyima. Na ninaweza kutoa tuhuma na pia ikitakikana idhibati nitaweza kuwasilisha. Kuna wale ambao walinyimwa
usaidizi huu ama ridhaa hizo kwa sababu ni wanachama wa UDA. Ni jambo la kwanza ambalo linatatiza sana maendeleo kule kwetu kwa sababu magavana hawataki kushirikiana na serikali kuu kwa sababu wanaogopa kwamba wakishirikiana na serikali kuu watachukuliwa kuwa wanapingana na Raila. Kwa sababu unajua Raila ni mpinzani. Sasa gavana ambaye amechaguliwa hataki kujua kwamba magatuzi pamoja na serikali kuu ni serikali mbili tofauti lakini zinafaa zifanye kazi kwa ushirikiano na uwiano. Kwa hivyo unapata kwamba gavana mmoja akisimama karibu na waziri anachukuliwa kuwa adui. Kwa hivyo wanaogopa kwanza wanapigia Raila simu kwamba wewe unaweza kukutana na waziri fulani. Asiposhika basi haendi. Jambo hilo linajaribu kutatiza maendeleo. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi. Tuko na serikali moja kwa sababu ya wakati. Tuko na serikali moja katika taifa la Kenya. Serikali hii iko na matawi matatu. Tawi kuu likiwa ni baraza la mawaziri, tawi jingine likiwa ni mahakama na tawi jingine likawa ni bunge. Ningeomba taifa la Kenya tuheshimu sheria pande zote. Mahakama iache kuingilia kazi ya kutengeneza sheria ambayo inafaa ifanywe na bunge. Hawafai kujifanya kwamba wanasimamisha shughuli za utekelezaji wa sera fulani kwa sababu labda mtindo ama mchakato mzima wa kutengeneza sheria hiyo haikufanyika vizuri. Kwa sababu wao pia watakuwa wanaingilia bunge. Na bunge pia lisiingilie mahakama na mahakama matawi mawili haya yaweze kuwa yanasaidia baraza la mawaziri kutekeleza maendeleo kwa sababu kama kuna ukame nchini hawaulizi bunge, wanauliza rais. Kama kuna njaa wanauliza rais. Kama kuna bei ya mafuta iko juu wanauliza rais. Kama kuna shida yoyote wanauliza rais. Kwa hivyo waache rais afanye kazi yake, sio mambo ya huu. Rais akifika hatua moja anarudishwa nyuma hatua tatu. Akipiga hatua nyingine anarudishwa nyuma hatua tatu. Asante sana Kennedy. Tuko tunasubiri mahakama ikaweza kuamua katika kesi ambazo ziko mbele yake. Mbona waliamua kesi tatu siku moja mara moja kumiga serikali? Tutasubiri manake mahakama sharti iwe na uhuru wake na lazima pia tuheshimu jinsi ambavyo mahakama inavyofanya kazi yake. Kennedy, upatie rais nafasi ya kuongea. Naomba nimalize kipindi hiki kwa leo. Asante sana kwa kuitikia mwito na kufika hapa katika shirika la utangazaji chini KBC. Mtazamaji pia nawe na kushukuru kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nakuacha mikononi mwa mwenzangu Jacqueline Wambiru akupashe mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.